kila mwanamke yaruhusiwa, lakini namna ya kupenda ndiyo inayoonyesha uhalali ama uharamu wake. Siku hizi maskani zetu maskani za ajabu ajabu, sio majina ya ajabu ajabu, taki bow face kijiweni, majina kimaskani TMK maskani, Timbwada Timbwada, Manumuniko base, Usongo crew, maskani maskani. Sasa vijana wa kimaskani wakikaa maskani maskani wanaulizana, wewe kuna girlfriend? Kama huna wewe utufai, ondoka. Watoto wa maa sisi hatuwataki, rudi nyumbani. Wewe naye unasema mimi niko na quinta, quincha, quintipita, quintipito, quintitito, wote ni wangu. Sasa ni faha. Sasa kukaa maskani na kupiga chapu, kuangalia wanaopita ni kina nani. Mwenyezi Mungu Subhana, katika katazo ambalo kwamba amelipa tahadhari kubwa kuliko katazo lengine lolote, ni katazo zima la uzinifu, starehe chafu inayoongoza ulimwengu mzima hivi sasa ni zina. Ndio starehe chafu inayoongoza ulimwengu mzima hivi sasa, na vijana wengi ndio mstari wa mbele kwa uzinifu. Mwenyezi Mungu Subhana anatoa tahadhari, anasema wala taqrabu zina. Ndani ya Qur'an kiona wala taqrabu, tambua fika ya kwamba kitendo kinachofuata ni hatari zaidi ya nyaya za stima shoti yake. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhana akasema wala taqrabu mala liyatimi illa billati hiya ahsan, na wala msikurubi mali ya mayatima, hatari ila kwa wema. Wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, na wala msikurubi machafu yaliyo siri miongoni mwao na yaliyo dhahiri, yaliyo dhahiri miongoni mwao na yaliyo siri. Wala taqrabu zina, na wala msikurubi uzinifu. Innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika zina ni uchafu na ni njia potofu. Vipi kijana wa Kiislamu kuzini? Ni njia gani kijana wa Kiislamu kutumia, ima wa kike ama wa kiume, mpaka akawa ni mwenye kuzini? Neno wala taqrabu, al-Imam Ibn Asakidhi rahimahullah qad bahatha sab'a khutuwat ila fi'l zina, hakika ametefua hatua saba zinazompelekea mtu kuzini. Anasema hatua ya kwanza ni annadhu, kule kutizama. Wenyewe wanavaa nguo za ajabu ajabu, anavaa baika, anavaa top, nyele wazi, hakujistiri. Annadhu, kutizama kwanza. Hatua ya pili ibtisam, umetizama kisha mtu anatabasamu. Vijana wa kileo wakitizama wenyewe wanaita mzigo, wakitizama mzigo wanatoa ulimi huko, wanaramba ramba mate huko kama mbwa, wanafanya hivyo, hiyo ndio tabasamu yao. Kisha ya tatu assalamu, wanasalimia salamu alaykum dunioni. Kisha hatua ya nne al-kalam, wanaanza maneno. Nipe nambari kumi hizo, naomba nambari kumi. Nambari kumi unazijua, nambari za simu. Anaomba nambari kumi, 10 digits anaomba. Akipewa 10 digits anaingia kwa WhatsApp, analeta emoji ile ya love yenye mshale, kisha ana edit chini hapo, anasema when I see you I cry and when I miss you I die.
kisha anatoa. Naye binti wa Kiislamu akipokea anarudisha emoji ile ya love. Kwa thank you, amefurahi sana. Al-kalam. Hatua ya tano, al-mi'ad. Basi tukutane club Mbada. Tukutane lighthouse, tukutane pirates. Tukutane maeneo. Tunaekeana miadi. Majumani wanadanganya. Maana napati ya rafiki yangu, tunasoma naye shule. Tutalala kwao nyumbani, kumbe muongo. Halali kwa rafiki yake wala nani. Anaunganisha mbele kwa mbele. Naye kijana wa kiume anadanganya. Ba, kuna itikafu leo msikiti fulani. Hata posta yenye ba hii hapa. Shehe mkubwa huyo anakuja ba itikafu ba. Ulimwengu ba hujatulia tukaombea. Ana cha itikafu huyo. Wana miadi wenyewe wa shehe. Hatua ya sita, al-liqaa, wanakutana. Hatua ya saba, al-fi'lu, wanatenda kitendo ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhana asema innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, hakika ya zina ni uchafu na ni njia potofu.